hafla binvu kutamatisha kalenda jana leo, unaichukuliaje? Wazazi wanateta sana, wanasema kwamba ni ghafla. Kwanza ni ghafla kwa sababu ya gharama zinazohusika. Watoto wamerudi shuleni hivi majuzi tu, na kuna gharama ambazo zimetumika kuweza kuwapeleka huko. Na pia baada ya muda mfupi tu tutasikia tena wanastahili wawe wakirudi. Pia ni gharama. Kuna vile ambavyo mzazi hujipanga, hata mwingine akapanga kwamba watoto watakapokuwa wameondoka, labda naye pia ameondoka, wanaporudi pale kunakuwa na shida, changamoto za malezi na vitu vinginevyo. Lakini swala nyeti zaidi ya hayo ni kwamba inaelekea kwamba uchaguzi unatutatanisha. Sisi ni watu ambao tumekuwa na upungufu wa imani katika sisi wenyewe. Ungedhani wakati uchaguzi unapokaribia kwamba kuna viumbe visivyojulikana vitakavyotua hapa kutoka kwenye sayari nyingine tofauti, na hivyo viumbe vitafika hapa na zana ambazo hazieleweki, na huenda vikatuvamia na kutuumiza. Hivyo basi tuanza kuhangaika na kuanza kufikiri kwamba tujihifadhi namna gani na tujikidhi namna gani dhidi ya hivi viumbe visivyotajika vinavyotoka katika sayari isiyojulikana, viumbe kutoka kwa anga za mbali, anga za juu, sio hata viumbe kutoka nchi za ugaibuni. Kwa sababu tumekuwa na tabia mbaya wakati uchaguzi unapofika, na hata kabla ya uchaguzi mashindano yetu ni mashindano mabaya, sio mashindano yanayoonyesha kwamba tunashindania kuweza kupata nafasi ya mamlaka ya uongozi, na uongozi ambao tuwaongoza kwa niaba ya wananchi, na kwamba kile kilicho cha muhimu ni maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa. Hivi basi watoto wameambiwa warudi nyumbani, na hatuwezi kujua kwamba kule kwenye baraza la mawaziri na katika ngazi za juu ni mambo yapi huwa yamezungumziwa, ndio hatua ya aina hii, hatua ya ibra ikawa inachukuliwa. Kwa sababu waziri hawezi kufunga shule peke yake, ni kitu kizito, ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kimezungumziwa katika kumbi mbalimbali, ndipo wakafika hapo wakasema basi tufunge shule. Je, sasa sisi raia na watoto wetu hao wenyewe huko majumbani mwetu tujihisi vipi? Tuko salama au tuko vipi? Tungependa waziri anayehusika Dr. Fred Matiang'i aweze kuhakikishia wananchi kwamba kuna usalama wa kutosha, na hata rais pia aweze kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha. Na tukitoka hapo tuwalenge vigogo wale wa juu ambao wanawania uongozi, hasa uongozi wa urais, watuambie kwamba watadumisha amani, na watuambie kwamba, watudhibitishie kwamba wao wanafahamu vizuri kwamba huu uchaguzi si juu yao, ni uchaguzi wa uongozi wetu. Aseme wazi kabisa Dr. William Ruto kwamba mimi nitadumisha amani. Aseme vivyo hivyo bwana Raila Odinga kwamba mimi nitadumisha amani, nitaheshimu sheria ambazo zimewekwa, na iwapo sitaridhishwa na matokeo ya uchaguzi nitachukua hatua ambazo zinatambuliwa na sheria, na nitajiweka chini ya sheria ambazo zimewekwa, na uamuzi ambao utatolewa na vyombo vya kisheria na asasi za kisheria nitaheshimu. Hatustahili kuwa tunahangaika eti kwa sababu tunaenda kupiga kura. Kura ni kitu ambacho hutafutwa. Mataifa mengi ulimwenguni wametafuta nafasi ya kupiga kura. Ukienda kule Marekani utapata kwamba watu weusi hawakuwa na nafasi ya kupiga kura hadi baada ya mwaka wa 1968. Wanawake hawakuwa wakipiga kura Marekani hadi mwaka wa 1928. Na watu ambao hawana hela, watu wasio na mali na mashamba makubwa makubwa kote Ulaya, Marekani, wameanza kupiga kura
katika miongo tu ya hivi karibuni. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho watu wamekipigania na kikisha patikana tukitumia vizuri ni kama kisu. Ukikitumia vizuri kinakutumikia. Sasa